Kwa nini 98% za watu hawafanikiwi mazingira ya nyumbani kwao? Sikiliza kwa makini. Kuna vijana wengi wenye akili, wenye nguvu na wenye ndoto za kutikisa dunia, lakini wamekwama. Wapo mitaani kwao kwa miaka 10 na hakuna kinachobadilika. Wanajiona kama wananuksi, wanajiona kama wamelogwa au dunia imewasahau. Lakini ukweli ni huu. Mazingira uliokulia yanaweza kuwa kitanda chako cha starehe, lakini pia yanaweza kuwa kaburi la ndoto zako. 98% ya watu wanashindwa kufanikiwa nyumbani kwao, si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu mazingira hayo yana sumaku inayowavuta chini kila wanapojaribu kupaa. Kabla hatujazichambua kanuni hizi 6, hakikisha una subscribe, hali ambapo tunabomoa fikra za kimasikini na kujenga himaya ya kishujaa ndani yako. 1. Kanuni ya mazoea. The familiarity trap. Kanuni ya kwanza ni kwamba nabii hakubaliki kwao. Nyumbani kwako, watu hawakuoni kama bilionea mtarajiwa. Wanakuona kama yule mtoto aliyekuwa anacheza mchangani na kujikojolea. Kila unapojaribu kuleta wazo kubwa, wanakukumbusha udogo wako. Ukweli, huwezi kukua mahali ambapo watu wanakupima kwa historia yako badala ya maono yako. Mazoea huzaa dharau, na dharau inaua fursa. 2. Usalama wa uongo. The comfort zone prison. Nyumbani kuna usalama unaodanganya. Unajua kuna mahali pa kulala, kuna chakula cha mama na kuna ndugu wa kukubeba ukifeli. Hali hii inaua ile njaa ya mafanikio, survival instinct. Mafanikio makubwa yanahitaji mtu anayepambana kana kwamba hana pa kukimbilia. Ukweli, ukijua una neti ya usalama chini yako, hutaweza kamwe kuruka umbali mrefu. Mafanikio yanapatikana kule ambako huna uhakika wa kesho, mahali ambapo ni lazima upambane ili ule. 3. Shinikizo la majukumu yasiyo na mpango. Ukiwa nyumbani, kila mtu ana haki na wewe. Utatumiwa sokoni, utaitwa kwenye vikao vya ukoo visivyo na tija, na utabeba mizigo ya ndugu wavivu. Hii inatafuna muda wako wa dhahabu. Unajikuta unatumia nguvu zako zote kutatua matatizo ya familia, huku ukiacha matatizo ya hatima yako yakikosa utatuzi. Ukweli, huwezi kujenga ghorofa wakati kila tofali unalolichonga ndugu wanachukua kwenda kujengea kibanda chao. Mafanikio yanahitaji uchoyo wa muda na umakini uliotukuka. 4. Sumu ya maoni na tahadhari za ndugu. Ndugu na wazazi mara nyingi wanatupenda, lakini upendo wao unaweza kuwa kikwazo. Kwa sababu wanakuonea huruma, watakushauri usifanye vitu vya hatari au risk. Watakwambia, tulia kwanza mwanangu, utapata kazi serikalini, au biashara hiyo ni ngumu, utapata aibu. Ukweli, upendo wa ndugu unataka ubaki salama, lakini mafanikio yanataka uwe hatarini. Huwezi kuvuka bahari kwa kusikiliza ushauri wa watu wanaoogopa maji. 5. Kanuni ya ndoo ya kaa. The crab mentality. Hii ni kanuni ya kikatili zaidi. Ukijaribu kutoka kwenye umasikini uliopo nyumbani kwenu, kuna watu watajisikia vibaya. Mafanikio yako ni kioo kinachowaonyesha wao ni waliofeli. Wataanza kukurudisha nyuma kwa maneno, kwa chuki au kwa kukupandikizia hofu. Ukweli, wakati mwingine lazima ungotwe kwenye udongo ule ule uliowatolesha wengine magugu. Ili uchanue, unahitaji ardhi mpya ambayo haina rekodi ya kushindwa kwa babu na bibi zako. 6. Kukosa mtandao mpya. Exposure gap. Nyumbani kwako umezungukwa na watu wenye akili zile zile, hadithi zile zile na kipato kile kile. Huwezi kuwa na akili ya milioni 10 wakati marafiki zako wote wanawaza 10,000. Riziki na fursa kubwa zipo nje ya mipaka ya mtaa wako. Ukweli, connection za kweli hazipo sebuleni kwenu. Connection zipo ugenini, kwa watu wasiokujua na kwenye mazingira yanayokulazimisha ujifunze lugha mpya ya utafutaji. Na sasa, sehemu muhimu zaidi.
Kama unahisi mazingira ya nyumbani yameanza kuwa finyo kwa ajili ya ndoto zako, usilie, shukuru. Hiyo ni ishara kwamba mbawa zako zimeshakomaa na unapaswa kuruka. Tai hafundishwi kuruka akiwa ndani ya kiota chenye manyewe laini. Mama tai huondoa manyewe na kuweka miba ili mwanatai asikie maumivu na kuamua kutoka. Ukweli mchungu ni huu: ili uweze kuisaidia familia yako na nyumbani kwenu, lazima kwanza ukubali kuondoka na kwenda kuwa mtu mwingine.